kusumbua Maina. Wanashikwa usiku, askari 100 na he's harmless. Kwanza ni the bishop. Asante sana. Kwanza nilete lambilambi zangu na pia za watu wa Moranga na watu wa chama cha usawa kwa wote ambacho mimi nasimamia kwa familia ya Shujaa. Ya pili niombe bwana Kahiga aache madharau kidogo kidogo. Alikuwa ameniona akafunga jicho moja. Bwana tulikuwa nawe kama gavana mikiwa miaka 10 na najua unanijua. Kwa hivyo nimekusamehe lakini uongozi hautaki hivyo. Hiyo nyingine naona ya kwamba hao wabebelu ambao Shujaa Mudhoni Kirima alikuwa anapambana na wao kasumba yao haijaisha. Ile shinda kubwa ambayo tunayo ni ile shida ambayo walituachia. Na tukiongea hatuwataji. Tunapigana sisi kwa sisi kwa tamba na tambu ambayo walituachia. Mambo mawili. Ya kwanza mambo ya mashamba. Tunaongea na hakuna mtu hapa ambaye anataja mashamba ambao wazungu wanamiliki wakati huu maumau wakiteseka. Kwetu Muranga, Del Monte wanaikali zaidi ya 40,000. Wengine kama Kakuzi kama 40,000. Hiyo yote ukiweka kuota kuota wale maumau utasaidia utashagaa. Lakini hatuongei chochote. Ukienda la ikipia na kwingineo. Sisemi wanyanganywe mashamba, lakini nasema shida yetu ni ya wao. Ya pili, hiyo nyingine ya mashamba, hiyo nyingine imetajwa pia ya mashamba makubwa makubwa, wananchi wa kawaida wakiwa wana shamba. Wale wa Kenya ambao tunajua wana mashamba makubwa makubwa, wa Kenya wakiumia, orodha iwekwe, wa Kenya wapewe mashamba. Wote, wote, hata sisi tuko hapa, kuna watu wanaficha mashamba, orodha iwekwe, we Kalonzo goja kidogo. Hiyo nyingine ni mambo ya gharama ya maisha. Kila Mkenya analia. Na tunapiga makofi na tunaepuka mjadala wa gharama ya maisha. Nyumbani watu wanaumia. Tukienda kwa baraza kama hapa, tunadanganya na ia watupigie makofi na wakati huo hawezi fika nyumbani kwa sababu ya gharama ya petroli. Hawezi kulipa school fees. Mimi hata kama nitaachwa peke yake Kenya, Wakikuyu waseme vile wanasema, gharama ya maisha Mkikuyu anaumia kama yule mwingine. Na haki ya Mungu hiyo staacha. Ninasikia kuna wengine walikuwa wananitaja hapa, wanafurahi wakitaja jina yangu kwa sababu jina yangu inajulikana Kenya mzima. Beti endelea. Hiyo nyingine kuhusu hiyo gharama ya maisha, mzungu die anasema kodi iwekwe ili tulipe madeni zao. IMF imeambia serikali ya Kenya lazima kodi ipande. World Bank inasema hivyo. Huyo mzungu huyo mwenyewe die tunapigia magoti hata wakati huu na tunasema kuhusu ukoloni. Najua serikali ya Kenya ingeangusha, lakini wote wanakubaliana na mzungu. Sisi tunasema acha mambo ya mzungu, angusha gharama ya maisha kwa kuangusha kodi. Hata Niuawe nitasimama hapo.